Mimi ndio Simba Arati. Nataka kusema mambo kadhaa. Kuna vitu hatuwezi kubali hapa university. Ndio. Mtu unatoka wewe ni demu yangu. Ati unaenda sijui ngong. Unaenda sijui kwa nyumba ya mtu fulani unalala huko na unasema yeye ni best. Acha. Hiyo maneno wacha. Nani anasema niendelee? Hakuna vile. Wewe ni dem, una post dem mwenzako, mnaitana wapenzi. Wacha. Hiyo biashara tunajua. Hiyo biashara tunajua. Ati unaleta hasira, unajua hauna pesa, umaskini inakusumbua. Unaanza kuleta hasira kwa vijana wa university. Kumbe ni sponsor unataka. Hiyo tabia wacha. Hiyo biashara tunajua. Wacha kabisa hiyo biashara. Ha? Mtu unaojua vizuri nimekuja na mtu kwa nyumba. Alafu unasema huwezi enda exile. Wacha. Wacha kabisa. Hiyo tabia wacha. Ha? Ati sijui kwa lodging unaanza kufagia fagia hapo sijui ndio uimpress nani. Hiyo umaskini yako wacha. Hiyo biashara tunajua. Wacha kabisa. Unajua kabisa hauna pesa? Msichana yako amechukuliwa na mtu ako na pesa na alikuwa na shida hiyo pesa. Alafu unaanza kulialia. Wacha mogaka wacha. Hii ni ndogo wacha. What? What? Eh?